Jamani wajukuu zangu, kesho mji mzima unahamia wapi? Utuzima matongotongo. Jamani wajukuu zangu, kesho wote tutakuwa pale taifa. Watoto kwa waume, wamama kwa watoto, tunasherehekea timu zetu pendwa kweli kweli. Zitakuwepo pale Simba huku Yanga. Nani hiyo? Sasa wewe kusogea pale wajukuu zangu. Huku simu yako ikiwa very very aware, Winnie Princess huku umebeti. Ukibeti na sisi ushindi papo hapo. Unawezekana uko pale pale. Mayele kafunga tu na wewe vyako vimeingia. Huyo chama kaweka tu na wewe vyako vimefika. Nasemaje? Uzela, uzela na hela, tukusane taifa. Uwanja wa Mkapa, Mkapa. Inona nime, oto nambini mezeeka jamani. Yoni filter. Sijazeeka, wezi kuzeeka gafla hii. Ara kama ndo uzea upigi yodi, lazima unitambu, uniinform. Filter mekae, shoge yangu anipa. Lucy ujalala, usilale mdogo, ili kesho uchelewe kuniamsha. Na mimi nimesema aje, na kutegemea wewe kuamka asubuhi kwenda kwa Mkapa. Nikawagema mashabiki zangu tiketi, watu wakaangalie mpira. Jamani kesho natoa tiketi 100. Mimi sijikeli bangu. Mimi nakupenda pia kipenzi changu, ila sizeki. Asa nyi mnaomba kutajwa majina yenu, ina maana mimi nitataja majina hatu paka nakupana kucha. Bora niende live TikTok nitalipwa. Nyi hamna maana. Yaani mmeshaanza kuniki. Gigi jamani nitakuona lini? Fifi jamani wewe si muda wote, jamani si mmoja tu niko hapo. Wewe tuna muda wako, mimi nakuja. Nina baya. Nani nataka kuvaa vitu original, nataka kuvaa gold, nataka kuvaa silver original kwa Fifi, mimi nataka. Anasema, mbona kutajwa, watu wataka kutajwa Priska. Mama Myra. Sina ya kusafisha meno ndugu yangu, jino moja, kwa kama unayo shoga yangu. Fanya kutuma, namba yangu ni kutumia ni DM wapo mindo ule nilo kwambia usafishe meno. Mimi nifanya kufanya appointment ya asubuhi, maana ni manne tu. Mengine, ya kule hapo meu. Ni kufungua soda na meno, ni Mtanzania kaumbiwa. So kama nimefanya surgery, ndo nisikalie gogo. Nitaka kwenye gogo. Kwa nikika kwenye gogo, ndo nitabonye, nibonye. Ndo kama mimi kwa hozi nimeka meno, nisifungue soda. Ninaona Fanta yapo mbele yangu, nina meno haya hapa. Kisa sijui imepandikiza vitu vyeupe. Nisifungue soda. Mimi Gigi nisifungue soda. Au bia. Ha? Wewe, nimechoka. Afu mimi nimetoka kazini leo nimechoka. Nina mudi tu wa kuongea na nyinyi. Na kama mwezi kuongea na mimi, niacheni nikapumzike. Sio lazima mniangalie. Na uzee eti, uzee wenyewe chali zenyewe mna wazee. Tumeuvusha kidogo msata huko. Hamna uzee.